Nyata siku ya leo amesema kwamba kila mwendeshaji ama mwanabodaboda yote atatolewa katika kusajiliwa na watasajiliwa wote upya. Hii ni kufuatia kisa ambacho kiliweza kutendeka siku ya Ijumaa ambapo mwanamke mmoja aliweza kudhulumiwa na wanabodaboda hao. Ni habari ambazo zinatufikia kwa sasa katika chumba chetu cha habari, mwelekeo ambao Rais Uhuru Kenyatta ameweza kutoa baada ya kisa cha dhulma kwa mwanamke huyo. Wakazi wa Simtereet na Kolong area eneo bunge la Emgwen, kaunti ya Nandi, wanaishi kwa hofu baada ya wachuuzi wa pombe haramu na walanguzi wa bangi kuwahangaisha kutokana na juhudi zao za kukomesha pombe haramu na mihadarati eneo hilo. Kamishna wa kaunti ya Nandi, Haman Shambi, ameviagiza vyombo vya usalama katika kaunti hiyo kudhibiti hali hiyo. Ripoti hii imeandaliwa na Koski Sato na kutiwa sauti na Lame Kaungo. Ni genge ambalo limekuwa kero kwa usalama wa wakazi wa Simtereet na Kolong katika eneo bunge la Emgwen, kaunti ya Nandi. Genge hili linalohusisha wapikaji pombe haramu na walanguzi wa bangi linadaiwa kuishi katika msitu wa Kolong. Genge hili linatishia kuwavamia wenyeji wa maeneo haya kwa kile linasema kwamba wenyeji wanahangaisha biashara zao kwa kuwaripoti kwa polisi. Wakazi hawa wanaitaka serikali kuingilia kati na kukomesha visa hivi. Tengenezea porusi. Anatengenezea porusi. Hii watu wanatengeneza pombe na tengenezea porusi. Pombe mingi yamepatikana hapa kwa forest. Kwa hivyo hiyo watu wanachukia, yule anachukia hii mzee wa mita. Sauri iko karibu na forest. Hako hapa ndani ambaye hako katika hii kichichi kila siku kuko na maskari ya forest, tunashindwa ya kwamba hao watu wanapitia wapi mpaka ndani ya forest kuchemusha pombe huko, kupanda bangi pale ambaye imeharibu watoto wetu. Watoto wamedrop mashule juu ya hii bangi. Watoto wamearibika juu ya hii bangi. Watoto wamesaa kiolela juu ya hii mambo ya pombe kutoka hapa ndani. Na tunashangaa ya kwamba hawa watu ya forest, kuanzia forester, forest cats, tumeitana hapa na tumefanya mikutano katika eneo hili ambaye hiyo mikutano haifaulu. Sasa imeanza kuwa futa ni kufute kati yetu na watu ya forest, ambaye tukiwauliza hao watu wenye wanatengeneza pombe foresti na kuangusha mamiti foresti yenye wanapasua kuni wanachemushia pombe, wakati wanaye pasua hii makuni, nyinyi mko wapi? Na penye wanachunga ni mahali pombe inatokea, sio mahali inachificha. Mahali ile mambo ambayo imefanyika pale ni kama kisasi, kwa sababu mwenye ng'ombe inaishi karibu kando la foresti, yeye ni jirani ya foresti, na mara mingi pombe inatengenezwa foresti. So wenye natengeneza pombe pale wanafikiria labda yeye ndio anatambua pombe. Ndio kila siku nashikwa pombe pale. Na wenye wanatengeneza pombe sio watu wa mbali. Ni watu tu, ni watu ambao wako karibu. So maybe waliona ni kwamba wamekuwa wamesumbuliwa kila siku kushikwa. Kamishna wa kaunti ya Nandi, Haman Shambi, ameagiza vikosi vya usalama kufanya msako mkali na kukamata genge hili. Sawa. Yes, tumesikia malalamishi ya wananchi kutoka sub county ya